Yeah, bro. Nikapoa. Your class in the Yonaji. Your class in Kweme Boeka. Akina Vinyan Mekono, Mulkona Zinzia Mze. Hi, you lecture I'm in a boom pack at a secret sketch in a semi. Imagine 3 hours. 3 hours and 3 hours. Mimi kwa nimelala hata sijui kama amechukua 3 hours. Alafu venye ame-detect. Ame-detect. Ah, so sorry. Mimi wajua huwa si. Sijui kusema hiyo jina. Ame-detect. Dictation. Eh. Imagine mimi nimeandika tu one page. Wewe alivyo umeandika one page. Mimi nilikuwa naandika juu ya hewa bana. Si ndio maana nikaona ulikuwa unaamshwa na Mary. Mary alikuwa anakuamsha eti ndio uandike notes. Ulikuwa kwani ulikuwa unafanya nini? Notes gine, notes gani nilikuwa naandika juu ya hewa? Ah. Bro, sasa mimi mimi je? Ameandika. By the way na Asha, see I think kuna discussion tunafaa kufanya. Oh, yeah, ametupea na tunafaa kusubmit by Monday. So, tunafaa kuambia group members tukutane before. Unajua hivi kwani tunaweza kuwa busy kidogo, kwa hivyo tunaweza discuss leo before saa 10 ufike. Yeah. Eh. Yeah. Yeah. Utawaita, akwambia kina Peter na kina Joe. Peter, Joe, tupatane kwa chat. Una nini kwani kwa shet? Sasa tumepewa assignment so to fax submit by Monday. Tufanye discussion sahi. Mbona mimi tutakuwa busy? Au kusikia? Wewe na yule mwalimu ameinsist. Eh, wewe Ibrahim, ndio ni ndani. Kidogo tufanye assignment. Discussion kidogo tu. Kidogo tu je to fax submit Monday. Tugeni. Discussion tumetoka kusoma saa hizi tumetoka class. I'm going to get deadline by Monday. No matter we can to go busy. Tutendeni tutu discuss. Tutu discuss kwingine. Ah and leo saa hizi before tukaa 10 na saa hizi ndio na. Tutendeni tule. Bado mmetuleta tutoke. Kwa sasa. Ah takama tumekuja discussion bana. Itabidi tumifanya haraka juu you know sasa inabidi sasa tumeenda maombi like at exactly 4 I should be out of here tuende tufanye maombi pale tumelelewa in the culture of prayer lazima tufuate hiyo maombi unajua za darasa tulikuwa tunaenda hiyo madrasa tulifunza sala ni lazima sasa tuwezi kosa hadi sasa hivi kwani ikifika saa 10 sisi tunaenda na si mchezo wa Iyo, kuenda kanisani, madrasa, lazima ungeenda. Na Qur'an nayo, lazima ungeishika. Upende usipende. Eh? Na ukikosa, eh, kinyongefanyo. Sisi kwetu nawe ni mass. Mass. Na kuambia mass hazikuwa zinaisha. Na hizi mass hazikuwa zinabo hivi. Father, naya kingia bele yako huko kwa shida. Madhi naya kijaribu hivi ya kukose kwa church, ati ulimiss. Ai, itamuelezea wewe. Kwa hiyo nakumbuka siku wenye masi ilikuwa inafaa ianze saa 1. Sama kwa mwisho 6. Ama ndo maana nilikuwa nasikia watu wanakimbia kwa barabara. Kumbe ilikuwa wasi wakato. Ale, unasema hivyo kama mchezo. Na kumbe wenye ukiwa wakundi wa star star. Ni mkidile. Unachapo nini wote. Bara sana. Najuu. Joko liula story. Na venye na Miriam ndio. Eh, the Christian ati mmeokoka. Amna story yenyu? Aki bra, hizi story zote zenye nimesikia hapa. Sijai experience, hata nimeshangaa. Eh? Ndiyo church kwetu ilikuwa ni lazima ungeenda, lakini haiko ile ya kulazimishwa. After all, uokovu ni wako. Ah, wewe tunasema nini? Kusali ni responsibility yako na watu wenu. Wezi kosa kusali na umefuta kutoka kwa ndogo. Yeah. But then ni almost saa 10. Lala sina form na ni weekend. Yo Asha, umesikia ni almost saa 10. Tunafaa kwenda kusali. Sisi na kusali milele. Nakumbuka ile ile ya Kenya. Kenya kipenzi chetu. Hatutaiacha milele. Daima. Eh, sisi na kusali. Hatutaachana na kusali. Sisi na kusali. Sasa hatutaiacha kusali milele. Miriam, hivi unaelewa hii mambo? Yes? Eh, wewe shinda kuona hapo. Assignment tutafanya lini sasa? Itaisha. Mimi tunashinda. Sasa wameenda. Assignment tutafanya lini? Kwa tatu ilikuwa wapi? Bida Monica ako wapi? Monica mbona alichelewa hivi? Watu wameenda.
Monica, when you look up, you must have to make us, Anna. You take a kwangu, see what important side. Nikona Tram Kaili, Kapata and Akinai brought a worship. Hey, you can wash it, baby. Wakisali. Nakwambia watu. Ile bi ametoka hapa. Hata nimeshtuka. Wewe ushaikibia ukienda kuomba wewe? Ah mimi sijawahi. Na kichero cha chuo wewe unakibia? Ah. Nakwambia ametoka bio. Umeona? Ah mimi. Must be serious by the way. Hey, na by the way, awananga shame in what they practice, in what they believe in. Inshallah. Ushafika kusa ya mas. And for that. Atuko tunaenda na unajua kwanza kingia mbele yako vile tunaenda. Eh, bora nisiende. Chachu at least leo nifike mbele ya father. Eh? Mnaenda wapi? Kwani sasa ni sangapi? Na mas bana. Na mas, mas, mas. Eh. Job. Hapa nasikia si tuende. Sasa tumeacha peke yetu. By the way, Joe, kwani ni sisi hatukuangi serious? Juu hakuna venye nasi. Tunaonanga like we know the truth. Na hata tumeacha hapa hata hatuna kitu ya kufanya. Unajua tayari tunilipa. Itabidi hata hawa wameacha vitabu zao, sasa itabidi tuwabebe. Hawako serious na masomo. Na Miriam umeongea story yani yeye umeniambia umeongea kama watu 500 hivi. Yaani imagine watu wanaenda wananiacha hapa na venye mimi nakuwa nimeokoka. Eh, yani paka naitwa apostle. Eh? Mwanzo upande wa kesha. Achana na kesha. Eh, hapo kwa prayer. Prayer service. Hata achana na hiyo. Nipewe tu mic hivi. Eh? Nipige tu sharamba randaraba. Tons of fire. Eh? Ah, mbingu wala inashuka. Eh, so sasa hapo ndo tunakoseana. Hakuna venye tunaomba ngatu only during corporate fellowship. Lakini hatuna ngaile like your own communion with God. Yeah. We give people what we have been doing in the secret. So we as Christians, we must be serious in this worship of God. So this is because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. You see? Yes. If you constantly speak or communicate with God and also reading His word. Yeah. Then Joe, then we need to be serious. Yes. Joe, unaona? Ile adds to pray, that adds to pray. Inakujanga, it's just automatic. Yeah. Then like, it will just refrain itself. So sunaelewa? Yeah. Yani, kumbe Miriam ulikuwa unajua ya mambo yote, hii kweli yote ulikuwa unajua na uniambi. Eh? Ana hapa tuko tunasema, oh, siku mambo, na kinaasha, oh. Ladies and gentlemen, as Christians we need to arise from slumber. We should bear in mind that we are the light of the world. And a city set on a hill cannot be hidden, no matter how hard we try. People follow what we do and are very quick to judge. For to sustain this light, we need to be deeply rooted in prayer. Praying not from the point of obligation, but from the point of our desire to get closer to God. Although many challenges may arise in worship of the true God, we should remain firm. Just like in the time of Daniel, the only thing that helped him remain rooted in faith was prayer. Prayer does not guarantee us immunity from life's challenges and temptations, but it helps us navigate and stay through storms. So let us grow in the bliss of prayer. Be blessed.